Jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam limemkamata na linamshikilia na liendelea kumhoji kwa kina mtuhumiwa Mohamed Jabiri ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Kiislamu ya Kibla Tain ambayo ipo eneo la Kawe wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyu amekamatwa baada ya kutuhumiwa kumuua mwalimu ambaye alikuwa ni patron wa shule hiyo ambaye alifahamika kwa jina la Hassan Mohamed ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 21. Tukio hili limetokea tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2023 majira ya asubuhi saa 11 na dakika 10 baada ya mwalimu huyo kufanya kazi yake ya kuamsha wanafunzi na kuwataka wahudhurie ibada ya asubuhi. Mtumwa huyu ambaye alionyesha kukaidi baada ya wenzake kuondoka alipata fursa ya kupata kisu na baadaye kumshambulia mwalimu huyu ambaye alipelekwa haraka kwenye hospitali ya rufaa ya Mwananyamala na baadaye kapoteza maisha wakati akipatiwa matibabu. Mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la polisi linalani vikali kuporomoka kwa nidhamu kwa baadhi ya wanafunzi ambao wamefikia hatua ya kuwashambulia na kuwasababishia madhara makubwa ya walimu wao kupoteza maisha kutokana tu na kuhimizwa katika mambo ya kimsingi ambayo yanapaswa kufuatwa wakati wakiwa kwenye mafunzo yao. Jeshi la polisi itaendelea kushirikiana na taasisi zingine za kiraia na zile za kiserikali kuona kwamba wanafunzi wa maeneo mbalimbali wanapata taaluma zote za kidini lakini pia zile za kimaisha ili mradi tu waweze kuwa katika misingi iliyo bora ya kutekeleza majukumu yao na masomo ili wawe na mwelekeo mzuri.